Moja kati ya jambo kubwa sana ambalo lilikuwa linasubiriwa na watu wengi sana hapo usiku wa jana ni ishu nzima ya Wasafi. Walikuwa na jambo lao katika ukumbi wa Amel pale Da, na jambo hili ambalo limeweza kuwaleta pamoja mashabiki wa muziki hapa nchini Tanzania na wapenzi na wafuatiliaji wa sanaa limeweza kuchukua attention kubwa sana baada ya jana Diamond Platnumz kuwa na jambo lake. Sasa jambo lenyewe bwana, jana Diamond alitambulisha rasmi kabisa msimu mpya wa Wasafi Festival mwaka 2024, ambapo mwaka jana tulishuhudia show kubwa, show za kibabe, show ambazo kwa kweli washabiki wengi sana walifurahi kwa kile ambacho Wasafi Festival walikifanya mwaka jana. Kulikuwa na wasanii tofauti tofauti waliokuwa wakibadilika, lakini msimu Diamond amesema kwamba wamekuja kivingine. Kutakuwa kuna kashikashi za aina yake kwenye msimu wa Wasafi Festival mwaka 2024. Na mwaka jana uliweza kuanza kipindi cha mwezi wa 9 kama hivi sasa, na mwaka huu pia 2024 Wasafi Festival inakwenda kuanza mwezi wa 9 hadi pale kufikia mwishoni mwa mwaka 2024, yani mwezi wa 12. Mashabiki wanatamani kuona wasanii wengi sana wakipanda, na ni muda wa kuweza kuzunguka sasa mikoani na nini kuweza kutoa show. Lakini ili jambo linakwenda kufurahisha sana, kwa sababu tunaona kabisa wasanii mwaka huu wamejitahidi sana kutoa ngoma mbalimbali, na ni kitu ambacho kinavutia sana. Kwenye shughuli ya jana ya Wasafi kulikuwa kuna masta wengi ambao waliweza kuhudhuria katika shughuli hiyo, akiwemo Mario pamoja na wasanii wengine wengi, kina Banaba, kina Mboso, kina Divoice kama kawaida, kina Shilole. Wote hao jana hawakuweza kumtupa mkono Diamond, waliweza kuhudhuria. Kulikuwa kuna ma DJ mbalimbali kama DJ Alibi, lakini kuna watu wengi maarufu ambao waliweza kualikwa, wengine kutoka kwenye vyama vya siasa, lakini vile vile hata kutoka kwenye vikundi vya sanaa vya uigizaji walikuwepo jana katika ukumbi wa Amel kuweza kumsupporti Big Diamond Platnumz. Sasa watu wanatarajia kuona msimu huu kuwa ni Wasafi Festival tofauti sana. Mwaka jana tuliweza kushuhudia Founder TZ hakuweza kupandishwa katika jukwaa hata moja, japo kulikuwa kuna tetesi kwamba angeweza kupanda pale Mtwara. Lakini mwaka huu, kwa sababu Wasafi Festival inakwenda kurindima kwa kasi, huenda tukamwona dogo huyu akiwa ni miongoni mwa wasanii ambao watapeperusha vyema kabisa bendera ya Wasafi Festival katika moja majukwaa. Tunafahamu yupo shule, lakini mwezi wa 12 kuna likizo kubwa, au hata kwenye likizo hii ya mwezi wa 9 anaweza kapanda katika moja ya jukwaa ili tukuweza kuamsha amsha mashabiki au kuweza kumtambulisha, ambapo leo anakwenda kuachia ngoma yake mpya inayokwenda kwa jina la Dar es Salaam. Sasa mabingwa kabisa wa kuweza kusaidia kwenye biashara yako ambao ni Sponsored Us Tanzania, wao wana uwezo wa kurekebishia akaunti yako kufanya matangazo, lakini vile vile kukusaidia katika mbinu bora za kuweza kukuza biashara yako. Wacheki kupitia Instagram, TikTok pamoja na mtandao X kama Sponsored Us Tanzania. Lakini usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.